Madunguni, God willing, mimi kesho niko na kazi Nairobi. But on Thursday, God willing, nitakuja mwenyewe. Wacha nifike mwenyewe huko. Ile shule ya Karima pia ilikuwa the roof imeondolewa. But already my office imeshapeleka watu wa kazi zimeshaanza. Nafikiria by leo ama kesho watakuwa wanamaliza. Ni leo wanamaliza sio? So next kukuja ni huko Madunguni, lakini mambo Madunguni lazima nifike mimi mwenyewe personally. Nije niangalie tunaweza kusaidia na vipi. Sasa watu wa Madunguni nao hawakuachwa nyuma. Beneficiaries Madunguni ni watoto 169 na cheki yao ni ya 676,000. Kwa hivyo najua hii Madunguni hii itawasukuma, itasukuma sana hiyo hali ya hapo. Iko mengi kuhusu hizi floods ambazo zinaendelea. Na mimi nataka niwaambie wa Kenya, masuala ya floods si masuala ya Malindi peke yake. Masuala ya floods yametupata sisi kama Kenya nzima na imeweza kuathiri wa Kenya wote. Na imeweza kuathiri wa Kenya wote. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wenu, wito wangu na maombi yangu kwa watu wa Malindi ni kuambia kwamba hii wakati wa flooding ambao inaendelea sahizi, jamani tuwe waangalifu na tuwe makini. Kwa sababu tunajua yale madhara ambao yanakuja na floods, na tunajua wale ambao wako karibu na bahari, wale ambao wako karibu na mito, wanakuwa na wakati mgumu sahizi, na tungeomba waweze kuondoka. Najua hiyo exercise tayari imeshafanywa na administration, lakini mimi kama kiongozi lazima pia niweze kusisitiza, kwa sababu hatutaki majanga na maafa yaweze kufikia watu wa Malindi. Tuweni careful, be your neighbor's keeper, tujuliane hali. Najua wakati ni mgumu na hii flooding ambayo inaendelea, lakini ni jukumu letu kuweza kumjulia jirani yako, kuweza kumjulia mzazi, familia na kila mtu, ili kuhakikisha kwamba kila mtu yuko sawa sawa. Tumeshapoteza wiki mbili, wanafunzi wamekuwa nyumbani, na sio kuwa tunataka wawe nyumbani, ni kwa ajili ya janga ambalo limeweza kutupata kama inchi. Basi na waomba tuweze kushikana na wazazi pamoja na wanafunzi, ili tuweze kukava ile time ama yale masomo ambayo tumeyapoteza. Kwa sababu tukiachana na wazazi, nyinyi ndio mnakaa na wanafunzi zaidi ya hata hao wazazi. Unawajua ni jinsi gani wana behave, unajua huyu eti yuko hivi, huyo ni nani yuko hivi. Kwa hivyo tuweze kurikava kile ambacho tumepoteza kwa wakati mwafaka. Serikali inaangalia if it will be possible to relocate that school to some higher ground. Isiwe kila mwaka nenda mwaka rudi tunahamisha watoto wetu hawawezi kusoma vizuri. Tafadhali tujaribu kuinvest kwa elimu ya watoto wetu. Invest kwa watoto wetu vile fikra potofu za kusema sijui mambo ya uchawi, sijui nani ni nani, itatuondokea. Kwa hivyo tujaribu kupata msaada kutoka kwa serikali, ile the remaining part sisi kama wazazi tuweze kuwajibika, kuweza kubridge hiyo gap. Kwangu mimi mheshimiwa, shule yetu ilisombwa na maji, imezama hata mpaka saa hii hivi tuko tumehifadhiwa na shule ya primary ambapo tumepatiwa darasa. Nashukuru kupitia katika ofisi ya DCC tumepata msaada kidogo ya chakula. Nashukuru pia, tunashukuru primary ambayo imetupatia hiyo mhifadhi. Lakini pale sasa shida ile kwa tuko nayo kwa wakati huu, vile maji yalikuja kaingia yalitangamana na choo. Sasa choo kimefunikwa na usatope. Sasa sisi tuko naomba kama itawezekana kupitia kwa ofisi yako tafadhali, patie msaada tuweze kutoa, kwa sababu hata watoto maji kikauka hatuwezi rudisha watoto kule shuleni, kwa sababu katika hali ya afya itakuwa ni ngumu. Wangu mimi na wazazi wa Madunguni tunaomba hilo. Pia kama itawezekana, pia kama tutapata net nani tent ambao ziko strong, ambao kule tumepatiwa nani hifadhi,
kulipata tenti ambazo zile ziko nyepesi. Upepo kija kidogo zinapeperushwa. Hata wakati mwingine mwalimu akiwa darasani inapeperushwa kama nilipata tenti ambazo zinastahimili upepo itakuwa afadhali.